Hawa ni waoga. Jumatatu ijayo tutarudi tena. Maandamano katika mazingira yoyote ile, japo wengi usema ni ya amani, imehusishwa na mambo kadhaa ya mvurugano mkubwa zaidi baina ya wananchi na polisi. Si kawaida maandamano hususan inayohusisha siasa kuwa ya amani na utulivu katika mataifa mengi ulimwenguni. Lakini hayo yalikuwa tofauti zaidi nchini Tanzania wakati wa maandamano yaliyofanywa na chama cha upinzani cha Chadema. Nchini Kenya, maandamano huwa ya kufa kupona. Jambo la kwanza, idara ya usalama hupiga marufuku maandamano ya siasa na baadaye upinzani hukaidi. Na wakati wa maandamano, shughuli nyingi za kibiashara hukwamizwa takriban siku nzima. Maandamano hugeuka na kuwa mchezo wa paka na panya baina ya polisi na wananchi siku nzima. Mabomu au gesi ya kutoa machozi hutawala maandamano, huku waandamanaji vile vile wakijiami na silaha kama mawe na rungu na hata panga na visu. Barabara nyingi hufungwa na kuwashwa moto na kuchoma matairi. Katika maandamano hayo, polisi ndio huwa adui wa kwanza wa waandamanaji. Polisi vile vile hutumia rungu wakati mwingine kuwatandika waandamanaji na pia kuwanyunyizia maji ya kukuna wanaoshiriki maandamano. Mwishowe, baadhi ya watu hufariki wakiwemo maafisa wa polisi, na vile vile wengi huachwa na majeraha mabaya kama vile ya risasi, mawe, panga na mishale. Pia watu wengi hukamatwa na maafisa wa polisi kwa kushiriki maandamano ya haramu, na vile vile baadhi ya maafisa wa polisi hufunguliwa mashtaka kwa kutumia nguvu zaidi ya kuwakabili waandamanaji. Nchini Tanzania, mambo yalikuwa tofauti. Jambo la kwanza, polisi waliwapa Chadema idhini ya maandamano na hata kujiunga ndani ya waandamanaji. Cha kushangaza zaidi, maafisa wa polisi walikuwa na sare rasmi ya kazi, kinyume na wengi walivyodhani wangevalia magwanda ya kukabiliana na vurugu iwapo ingetokea. Hakuna polisi aliyekuwa na bunduki wala mabomu ya kutoa machozi wala gari la polisi lililokuwa likitoa ulinzi ulishuhudiwa. Hakuna biashara zote zilizokwamizwa wala mabarabara kufungwa na waandamanaji kwa kuwa walikuwa wanapisha magari kwa ustaarabu. Nidhamu ya maandamano ilikuwa ya hali ya juu mno. Hakuna mwandamanaji aliyeshuhudiwa akiwa na silaha yote mkononi. Pia hakuna uharibifu wowote wa mali ulishuhudiwa wakati wa maandamano ya Chadema iliyofanyika nchini Tanzania, hususan katika mji mkuu wa Dar es Salaam. Katika maandamano iliyoitishwa na kiongozi wa upinzani nchini Kenya Raila Odinga, mojawapo ya malengo ya Raila ilikuwa ni kufikisha ujumbe wake moja kwa moja katika ikulu ya Nairobi, lakini hayo ya kutimia kwa kuwa alizuiliwa kukaribia ikulu ya Nairobi
na maafisa wa polisi waliokuwa wamejihami vilivyo. Tofauti na hayo, malengo ya Chadema yalitimika baada ya kufikisha ujumbe wake katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini Dar es Salaam bila taswishi yeyote, na kisha baadaye waandamanaji wakaelekea makwao kwa amani. Kwa ruzano wa polisi na waandamanaji vilevile ulishuhudiwa katika taifa la Senegal wakati kiongozi wa upinzani Osman Sonko alipoitisha maandamano ya amani. Maandamano hayo yaligeuza Senegal uwanja wa vita na kusimamisha shughuli nyingi hususan Dakar na maeneo kadhaa. Polisi walitumia mabomu ya kutoa machozi kuwatawanya waandamanaji wenye ghadhabu ambao vilevile walikuwa kiharibu mali ya wananchi. Sonko baadaye alikamatwa pamoja na wengine. Afrika Kusini vilevile imeshuhudia maandamano ya kisiasa, lakini kinyume na Tanzania, maafisa wengi waliojihami wa polisi walishuhudiwa na mara kwa mara waliwakabili waandamanaji vilivyo.